Kwa majina yangu naitwa Peter Njiraini Megwe. Mimi ni mkulima, nalima mchere hapa Mwea na biashara yangu ni ukulima avocado. Hii shamba nimekaa nayo kwa miaka. Sasa hii watoto wangu mimi nisema sitalea watoto kama watoto wale wengine wa town. Walikuwa nakuja kulimia. Kila mtu akora panga yake. Wakaanza wanasikisanga redio. Kusema kuna ukulima avocado hashi na peano Murang'a. Hiyo story yanza hapo. Wakaanza kunitumia mama yao. Nipande hash niachana ukulima wa maharagwe. Sabi nikaonea tu hawa ni tu wamechoka na kulimia maharagwe. Huyu ndiye alianza campaign ya kupandiwa avocado. Aka insight huyu. Mimi nikaonea tu anakataa kazi ya kukuja kulimia maharagwe. Kusema avocado juni saba anataka tu ipotee. Ikuwe ya miti. Wajua miti hakuna kulimia. Wakaanza hiyo campaign wakati wali insist. Mimi nilikataa mambo yao. Ndio alifanya campaign hata kwa mama yao na kutokana na hiyo ndio imefanya hata kazi yangu ya kuwashomesha ikuwe rahisi. Mwanzo tulianza na miti 300. Mavuno ya kwanza sikupata pesa mingi lakini nilipata kama ilikuwa matunda kidogo. Nilikuwa nimepata pesa kidogo kidogo. Hapo ndipo niliona hii kitu inaweza niletea pesa. Last year nilipata more than 400k. Ilikuwa second harvest, second year. This year nimetoa more than 10 tons. Kwa mchere kama sahi, nikuwa nalima zaidi ya ekari 20. Nikuwa more than 380 bags kwa store sahi. Bei iko chini. Ukienda kuuza unasukumia tu mtu. Hata hawataki wenye wanatununulia hii mchere. Kama hizo ekari 24 zenye nilikuwa nimelima avocado. Sahi, ningekuwa naongea mambo ingine. Sige kuwa naenda na kagari kidogo kama ile, ni V8. Ukulima hii wa hii kitu, kuna magonjwa kidogo kidogo, kulikuwa na challenges. Lakini wakati wa Kakuzi walipatikana, nilipata na bayo nikatumiwa mtu wa kutoka huko. Ukulima wangu ulikuja sasa, nika relax. Mambo yote ikakuwa sawa sawa. Ndio sasa alikuja na ushauri wenye nilikuwa nahitaji. Hii sio project ya watoto. Niwaambia yao ilikuwa ile ya mwanzo. Sasa yao project ni mama. Yao ni kusoma. Ndio sasa mtoto akianza hii pesa itampeleka wapi? Mwalimu. Mwenye walianza hii biashara sasa kwa university. Pesa yenye anasoma nayo ni ya miti. Congratulations. Na hii kitu kwa mlinisaidia. You're welcome. Yeah. Na nitamsomesha kila mtu asome na bidii. Kwenye utaenda hata sio university za Kenya. Hata nje. Amlinde.